mwanangu mwanati nipusawa remasi ndano ya raru ya honema zore nezimbili za andri. Wami, sisuwa namba isu hifadu, kaisina tamana. Fahamu sabu, yu hifadu wa mtu na uziru wa wade, ude mana na irema. Mama, amituti irema, ukaya husweke, nana koko. Basi wami, that's the message ya raru yangu. Mana nsani eshi wakati mwengi na wanyu. Kwa kila mtu atujua sikuwe na libibila korona. Mana unu wali wa hatuari, jula wa duhazi na watu kawasina sui hanjema. Uzihifadhi na uhifadhi watu na reme isinzano ya raru. Ini ufanyishiha banda wa viramezi miraru, rangu mtu arema ya huisa au banda mtu akasikuwa na libibila korona.